Vipi hali, hujambo na karibu kwenye channel namba moja inaokuletea habari. Tafadhali subscriber. National holiday imeweza kuwa declared naye rais wa jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto baada ya jambo ambalo linafata kuweza kutokea. Tafadhali ungana na channel namba moja kwa kulike. The document of the National Dialogue Committee highlighted numerous issues that were both agreed upon and those that they couldn't agree on. One of the top issues that the National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah and Wiper Leader Kalonzo Musyoka led teams failed to see eye to eye was that of the cost of living. In addition, the group also failed to come to an agreement on scrapping of a high taxation on Kenya. In addition, also the group failed to come to agreement on scrapping the housing levy. Ruto noted that the same as the suggestions fronted will be tackled by the members of parliament. This brings to us the big question: do you think the work done by the committee was satisfactory? There are some news making headlines on the Opera News app. Details are going to come later. Mtazamaji, kati na habari hiyo ndiyo ambayo imeendelea kugonga vichwa vya habari, ambapo hivi sasa Wakenya wengi wamebaki kwenye alama au ya mdomo wazi, kwani Ruto ameendelea kuleta mambo ibuka ambayo yamefanya maisha yao kuendelea kuwa magumu. Nitakuwa nakufahamisha kuhusu habari na mambo ambayo anazidi kuchipuka. Ungana na Planet Kenya World News kwa kuweza kusubscribe na turn on notification bell.